Habari yako madam? Uko poa? Kwa majina naitwa Yan Confuser. So nilikuwa naulizia kazi kwa club yenu. Usikii wasichana ndio wanafanya kazi ya club. Ai madam, sasa usiusikia wasichana si wanaenda na wambabas. Hata mimi nilikuwa nimekuja ku attract wa mama. Hata mimi naweza pata mama mmoja tu. Nitakuwa na attract. Mamas, wewe enda. Nitakuja siku nyingine, lakini nikisikia kazi ya shamba boy, nitakuita. Sawa madam. Lakini ukisikia mama mmoja anataka kijana uniite.